Na familia moja katika kaunti ya Kisii inaendelea kumtafuta kijana wao aliyekamatwa na polisi wakati wa maandamano hapa mjini Nairobi. Franklin Ondwari, ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, alionekana mara ya mwisho Jumatano iliyopita baada ya maandamano. Crispin Otieno ana taarifa hiyo kwa kina. Katika kijiji cha Kirungu, maeneo ya Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, tunakutana na familia yake Franklin Ondwari, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi aliyekamatwa na maafisa wa polisi siku ya maandamano ya tarehe 16 mwezi huu. Kwa zaidi ya juma moja sasa, familia ya Frank, kama alivyojulikana na wengi, imekuwa ikihangaika kumtafuta. Mamake Frank akisimulia dakika za mwisho alipozungumza na mwanawe. Kupiga simu iliingia, tukaongea na Frank. Ilikuwa kitu 6:45 PM. Nikamuuliza sababu yenye ilifanya ashikwe, akaniambia alikuwa anatoka shughuli zake ya aso kwenda kwa nyumba. Sasa akapata polisi hapo, wakamshika wakampeleka station, ati ilikuwa late hours. Familia hii baadaye ilifahamishwa kuhusu kuachiliwa kwa kijana wake usiku wa manane kabla kutoweka kwake. Sasa mimi nafikiria labda kuna mtu walikuwa wanamfuata, ndio sababu walimfungulia usiku. Sasa unawezaje fungulia mtu usiku na wewe ni askari? Sasa hiyo mimi nataka wanisaidie watafute kijana yangu mahali penye yako. Saa moja na saa tano ya usiku. Ni saa ngapi ilikuwa mzuri? Ni saa moja ama ni saa tano? Sasa hiyo ndio tunataka kujua, ni kwa nini askari alimwachilia hiyo masaa. We just need answers. Something is just fishy. Na kitu tunataka ni Frank. Na mimi kitu nataka ni Frank akiwa fiti. Na ni Frank tunataka. Jitihada zao za kusaka vituo kadhaa za polisi, hospitali na hata katika makafani mbalimbali jijini hazijafua dafu. We need a lot of transparency from the government we elected in. The government has got little or no respect to the people who elected it in. Kwa sasa, matumaini ya familia hii ni kuwa ipo siku watampata Frank akiwa salama salmini. Familia hii sasa inasema kwamba wamekuwa wakipitia madhila chungu nzima, wakitaka idara ya polisi kuelezea aliko mwanafunzi huyo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii.